ni zamu ya Simba leo hakika kwa fariji wa Tanzania kupata matokeo chanya katika mechi atakayocheza ugenini dhidi ya Algeria wengine. Ni katika kundi A la kombe la shirikisho barani Afrika, ikiwa ni siku moja tu baada ya watani zao wa jadi Yanga kupata kipigo cha mabao mawili kwa sifuri kule kule Algeria. Leo hii Simba wanashuka dimbani kucheza dhidi ya CS Constantine katika mechi ya pili kwenye kundi lao la A dhidi ya hao wenyeji, ikiwa Simba inasaka ushindi wake wa pili mfululizo. Ilianza vyema katika michuano hii kwenye mechi ya kwanza kwa kuwafunga Bravo Shimakish ya kule nchini Angola kwa bao moja bila kwenye uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Ni mechi ambayo Simba walicheza kimbinu zaidi kuelekea mwishoni mwa kipindi cha pili, kwa maana ya kuelekea mwishoni mwa mechi kuhakikisha wanalinda ushindi wao, kwa sababu wageni wao Bravo Shimakish katika mechi iliyopita walikuwa mpaka mapumzika hawajapiga shuti lolote la kulenga lango wala kutoka nje, wakizuia zaidi. Lakini kipindi cha pili walicharuka Bravo Shimakish, umiliki wa mpira ukahama, matokeo yake wakafika zaidi kwenye lango la Simba, wakapiga mashuti 11, manne akilenga lango. Mechi nzima Simba walipiga mashuti matatu tu ya kulenga lango, wakati Bravo Shimakish Simba walipiga mashuti matatu, Bravo Shimakish mashuti manne ya kulenga lango, likiwamo pigo la penalti lilochezwa vyema na golikipa Musa Kamara. Sasa kwa kuona kwamba Bravo Shimakish wamecharuka, mwalimu Fadlu Davids alichokifanya katika kipindi cha pili, aliwaheshimu Bravo Shimakish, akahakikisha timu yake inalinda pointi tatu, hairuhusu bao la kusawazisha. Ikaanza kucheza kimbinu, ikiwamo kucheza pasi nyingi za pembeni, pasi za nyuma, alimradi kumaliza mchezo na kuvuna pointi tatu. Ni uamuzi wa kishujaa, uamuzi mzuri aliofanya Fadlu Davids katika mechi ya Bravo Shimakish, ambayo pengine wasingecheza kimbinu kuelekea mwishoni mwa mechi. Kwa namna ambavyo Bravo Shimakish walikuwa wakicheza, Simba isingepata pointi tatu zote. Ilihitaji maarifa ya ziada ya kocha Fadlu Davids na ujasiri wa kutopokea shinikizo la mashabiki waliotaka mabao zaidi, kwa sababu Bravo Shimakish licha kwenye makaratasi kuonekana si timu nzito, lakini kwenye mechi hii ya kwanza waliocheza Simba dhidi yao walionyesha kiwango kizuri sana kipindi cha pili, hasa baada ya kufanya mabadiliko kuingia kwa wachezaji kama akina Joe Pasencia. Simba hatimaye kaondoka na pointi tatu. Sasa leo hii Simba ni zamu yao kuwapa faraja wa Tanzania baada ya maumivu katika mechi ya jana, ambayo watani za wajadi Yanga wawakilishi pekee katika hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika walifungwa mabao mawili kwa sifuri na MC Alger. Leo Simba wanakwenda kucheza na CS Constantine katika kombe la shirikisho hatua ya makundi. Hivi sasa kwenye msimamo wa ligi kuu ya Algeria, hawa CS Constantine ndio wanaongoza katika ligi yao wakiwa nafasi ya kwanza kwa kuwa na pointi 19. Lakini wanaofuatia ni MC Alger ambao ndio wametoka kuwafunga Yanga. Sasa Simba wanacheza na vinara kwenye msimamo wa ligi kuu ya Algeria, lakini hawa CS Constantine wanaongoza wakiwa wamecheza mechi 11, ilhali MC Alger wako nafasi ya pili, wana pointi 17 lakini wakiwa wamecheza mechi 10. Maana yake kiporo chao kama wanashinda nao wanapata pointi 20, wanaweza kaje juu ya CS Constantine, lakini mpaka wacheze na washinde hicho kiporo. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, Simba leo hii wanashuka dimbani kucheza na vinara wa msimamo wa ligi kuu ya Algeria kwa sasa, CS Constantine ya mwalimu Khairidin Madwi, ya golikipa Khairidin ambaye ana kazi ya ziada kuhakikisha anapambana kuhakikisha anaifanya CS Constantine iwe salama kutoka kwenye mashuti kutoka kwa washambuliaji wa Simba wakina Steven Dese Mukwala, akina Lionel Ateba Mbida, akina Jasha Ahua. Lakini ni matarajio kwa Tanzania, ni matarajio kwa wana Simba kuona kwamba golikipa huyu Khairidin Busif wa CS Constantine hataweza kuzuia mashuti yote, bali mengine yataingia wavuni na kukifanya Simba iondoke na ushindi. Ni matarajio kuiona Simba ikicheza kwa nidhamu zaidi, kama ilionyesha nidhamu zidi ya Bravo Shimakish katika kipindi cha pili. Ni wazi kwamba leo hii wakiwa ugenini Simba watakuwa makini zaidi, kwa maana kwamba kushambulia kimehesabu na kuzuia kwa pamoja pale inapobidi, mwisho wa siku wavune pointi tatu na kufikisha pointi sita katika kundi lao la A na kujiweka kwenye nafasi nzuri, kwa sababu hivi sasa kwenye kundi lao walio na mechi za ushindi katika za kwanza ni pamoja na wao Simba na wapinzani wao wa leo ambao ni CS Constantine. Manake ni kwamba kama inatokea Simba wanashinda, basi wanakwea juu kileleni kwa uhakika zaidi, kwa sababu matokeo ya mechi nyingine CS Faction
dhidi ya Bravo Shidi Makish, matokeo yoyote yale hayataiathiri Simba katika nafasi yake ya kwanza endapo itashinda mchezo huu. Matarajio ni kwamba Simba watakuwa makini zaidi kwa sababu hawa CS Constantine katika mechi iliyopita walicheza dhidi ya CS Faction walishinda kwa bao 1-0. Walicheza kijanja sana. Ni kwa sababu gani? Wakiwa ugenini walihakikisha hawajihusishi katika umiliki wa mpira. Walisusa possession, wakakamata nafasi. Yani walisusa umiliki wa mpira, wakakamata nafasi, possession. Mwisho wa siku wenyeji CS Faction katika mechi iliyopita walimiliki mpira kwa 57%. Wao mpira walimiliki kwa 43% tu. Lakini katika mechi nzima wenyeji CS Faction walipiga mashuti 10. Kati ya hayo lililenga lango moja tu. Wao CS Constantine walipiga mashuti 6, matatu yalilenga lango. Unaweza kaona utofauti hapa wa ubora juu ya ufanisi kwenye eneo la mwisho. Kwa sababu walipiga mashuti machache lakini 50% ya mashuti waliopiga yalilenga lango, wakati wenyeji CS Faction ni 10% tu ya mashuti waliopiga ndio yalilenga lango, kwa maana ili shuti moja kati ya 10. Hii peke yake inatosha kuwa alam, inatosha kuamsha bechi la ufundi la Simba chini ya raia wa Afrika Kusini Faldu Davids, kuona namna gani wanakabiliana vema na CS Constantine. CS Constantine bao lao lilifungwa na nahodha wao Brahim Deep. Yes, Brahim Deep ambaye alipata pasi nzuri kutoka kwa kutoka kwa Bensha pale katikati mwa uwanja mgongoni namba 6. Ni kiungo hatari ambaye alimpigia pasi ambayo namna alivyopokea Brahim Deep alionyesha ni kwa nini nahodha huyu mgongoni namba 10 ni hatari. Ni kwa nini hata sasa katika ligi kuu ya Algeria yeye ndio anaongoza akiwa na mabao 5. Huyu Brahim Deep, kati ya mabao yaliyofungwa na CS Constantine mabao 12, yeye amefunga mabao 5 peke yake huyu Brahim Deep mgongoni namba 10. Simba bila shaka bechi la ufundi wamefanyia kazi kuona namna gani ya kukabiliana na tishio kutoka kwa Brahim Deep. Ni mechi ambayo Simba kwa vyovyote vile watakuwa wanashambulia kwa mpango kazi maalum, ili tu wanaposhambulia wao waweze kukabiliana vyema na mashambulizi ya kushtukiza ya CS Constantine ambayo haitashangaza. Ingawa wanacheza nyumbani, wakaamua kucheza kama walivyocheza na CS Faction. Kwa sababu ikumbukwe katika michuano hii hatua ya makundi muhimu zaidi ni pointi 3 na sio kitu kingine. Pointi 3. Umeshinda 1-0, umeshinda kwa margin ya tofauti ya bao 1, mabao mawili, vyovyote vile. Tofauti na knockout stage, hatua ya mtoano ambayo yenyewe unapocheza ugenini unacheza kimahesabu zaidi ili nyumbani ushambulie zaidi. Kwa sababu faida ya bao la ugenini ni kubwa katika michuano ya CAF kwenye hatua za mtoano. Lakini kwenye makundi namba 1 ni point. Na hata pointi zenu zikilingana, wanachoangalia mlipokutana nani alipata matokeo bora, na baada hapo ndipo wanakwenda kwenye goal difference. Goal difference yani tofauti ya mabao. Kwa hiyo mabao mengi ni muhimu kwa sababu ya kigezo hiki cha 3 cha kuamua mshindi ni nani pindi matokeo yenu yanapolingana. Tiebreaker rule. Namba 1 ni point, namba 2 mlipokutana matokeo yalikuwaje, alafu ndio anakuja mabao. Kwa sababu hiyo wakati mwingine timu hucheza kwa mtindo wote alimradi ipate pointi 3. Haishangazi kuona timu mwenyeji ikiona kwamba kuiacha timu mgeni imiliki zaidi mpira ili kuadhuru, wanaweza kufanya hivyo. Sasa silaha ya CS Constantine katika mechi iliyopita dhidi ya CS Faction ilikuwa kuachia mpira wenyeji CS Faction, halafu wakawashambulia kwa kushtukiza, lakini wao wako makini zaidi katika kupiga mashuti yanayolenga shabaha. Kati ya machache wanaopiga tumeona 50% yanalenga shabaha. Simba kama wachezaji wataamka vyema na kutekeleza vyema mpango kazi wa mwalimu Faldu Davids, ni dhahiri kwamba leo inaweza kawa siku ya furaha kwa wana Simba, furaha kwa Tanzania, kwa sababu Simba wana kikosi chenye kuweza kuleta matokeo hayo. Golikipa Musa Kamara excellent katika mechi iliyopita, alicheza vyema na kucheza penalti. Mabeki wa pembeni nahodha Mohamed Hussein Shabalala, Shomari Kapombe wako vizuri, Shemalon Fondo pale kati, Abdurrazak Hamza walikuwa vizuri katika mechi iliyopita na mechi za hivi karibuni. Abdurrazak Hamza alitajwa kuwa ndiye mchezaji bora wa mechi katika baadhi ya vyanzo kwenye mechi iliyopita dhidi ya Bravo Shidi Makish. Unaweza kuona ni mzuri kwa kiasi gani katika kuhakikisha wanadhibiti mashambulizi ya timu pinzani. Katikati unazungumzia kina Deborah Fernandez Mavambo, unazungumzia kina Fabrice Luamba Ngoma alikuwa kwenye kiwango bora katika mechi dhidi ya Bravo Shidi Makish. Lakini pia eneo la kiungo cha ushambuliaji, Jasha Ahua, washambuliaji Steven Dese Mukwala, Leonel Ateba Mbida,
Kinachotakiwa kuimarishwa zaidi ni juu ya kutumia nafasi zinazopatikana. Mechi iliyopita dhidi ya Bravo Shidi Makishi, licha ya Simba kushinda bao moja, lakini nafasi walizozipata kwa kiasi kikubwa zilipotezwa na kwa mfano Steven Dese Mukwala. Alipoteza nafasi kadhaa ikiwamo dakika ya 9, ikiwamo dakika ya 38, dakika ya 61, dakika ya 64 mpaka anakuja kutolewa, alikuwa amepoteza nafasi takribani 6 ambazo Simba walitengeneza kupitia yeye. Wakiimarisha eneo hili kwamba nafasi wanazopata wazitumie vyema, basi Simba haitashangaza kuona wakitimiza ndoto ya Watanzania, ndoto ya wanasimba kwa kupata pointi zote 3 wakiwa ugenini kule nchini Algeria. Je, itakuwa vipi? Tusubiri ndani ya dakika 90. Ingawa matarajio kwa Watanzania, matarajio kwa wanasimba ni kuona wawakilishi hawa wa Tanzania kwenye hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika wakiendeleza pale walipoishia kwa kupata pointi nyingine 3 muhimu kwenye kundi lao la A. Ewe mtazamaji wa Mwaduke Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kama una subscribe, una share, una like na kucomment. Lakini pia usisahau kutunga mkono kupitia jukwaa letu la TikTok tukifahamika kwa jina la Mwaduke Stats. Lakini wakati nikimalizia na kukumbusha ewe mtazamaji wa Mwaduke Stats Sport Next Level kwamba sisi tunapewa nguvu na shule ya msingi na awali ya Sheikh Hatihisa Islamic Seminary inayopatikana pale Magomeni Mapipa jijini Dar es Salaam kwenye makutano ya barabara za Morogoro na Rashidi Kawawa. Ni shule ya mchepuo wa Kiingereza, ni shule ambayo inamhakikishia mwanao elimu bora lakini pia malezi ya uhakika. Ni shule ambayo ada zake ni nafuu na hulipwa kwa awamu. Wasiliana nao kupitia namba unazoziona hapo ili mwanao aweze kujiunga kwa darasa lolote lile. Kuanzia la kwanza mpaka la 7 watakupa utaratibu namna ya kujiunga. Mwasilishaji wako ni mimi Ramadhani Mwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.